Okay. Was ist Jakob? Katutu. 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 Baby? Baby? Katutu. Kite. Mimi ni mtoto wako? Eh. Kwani baby ni nini? Wewe mi wewe kwangu mimi ni nani? Baby. Hii ni nini? Mimi mtu mzima anataka kuletea ujinga kama hii. Sasa hii ni ujinga. Yaani wewe umeamua kunipepa utoto. Kwani wewe ni wa zamani? Kwani kwani ni wapi? Kwa nini? Wote kidogo hasa unao unakuja na haraka na hiyo hapo pesa. Usaba. Sasa nini umepotea hasa nilikuwa nimekuita tupatane hapa hasa umepotea surprise. Surprise. Ai ya. Ndio maana mimi katika wanawake wote macho yangu ilishakuwa wewe. Mimi wewe ndio my life. I love wewe. Wewe ni wangu bwana. Na sasa hiyo masaa tunakaa hapa tulipatia hiyo nini? Hiyo surprise. Hey, patie bwana. Sifunge macho basi. Oh, ni oh, nifunge macho. Sawa. 1 2 Okay. Funga macho yako. Katutu. Baby? Kite, mimi ni mtoto wako? Kwani baby ni nini? Wewe mi wewe kwangu mimi ni nani? Baby. Hii ni nini? Baby. Mimi mtu mzima anataka kuletea ujinga kama hii. Sasa hii ni ujinga. Yaani wewe umeamua kunipepa utoto. Kwani wewe ni wa zamani? Kwani kwenu ni wapi? Kwa nini? Mimi nakaa mzima tu, mimi mtu mzima kama mimi unaambia surprise. Na hii ujinga yote. Si vitu naundanga watoto wa kituo nini? Mimi nakaa mtoto. Mimi nakaa mtoto. Wewe ni mtoto wangu. Kama unitaka niambie. Umenitaa. Hebu nikuulize. Wewe ni mamako tu unaniambia wewe ati mimi ni mtoto wako. Mimi na mamako sisi wote ni wa mama. Basi wewe sio mamangu, wewe ni mtoto wangu. Mimi sisi wote ni wa mama. Mama kukuletea. Shika. Kutoka leo kuendelea. Eh, maikia kuja. Elio mambo ya upenzi. Uchika kama hiyo. Sitaki.